بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. سورة البقرة آية 184 hadi aya 188. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hizi: enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu.
kwa siku zilizohesabiwa. Lakini miongoni mwenu awaye mgonjwa au katika safari, basi atimize hesabu katika siku zingine. Na wale wanaoweza watoe fidia kwa kumlisha maskini. Na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake. Na kama mkifunga, ni bora kwenu ikiwa mnajua. Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'ani kuwa muongozo kwa watu, na ishara zilizo wazi za muongozo na kipambanuzi. Basi miongoni mwenu atakayeuona mwezi afunge saumu, na mwenye kuwa mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hesabu katika siku zingine. Allah huwatakieni yaliyo mepesi, wala hawatakieni yaliyo mazito. Na pia huwatakieni mtimize hesabu na kumtukuza Allah kwa kuwa amewaongozeni, na ili mpate kushukuru. Na waja wangu wakuulizapo juu yangu, basi hakika mimi nipo karibu. Na yaitikia maombi ya muombaji anaponiomba, basi waniitikie na waniamini ili wapate kuongoka. Mehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu. Wao ni nguo kwenu na ninyi ni nguo kwao. Allah amekwishajua kwamba mlikuwa mkijihini nafsi zenu, kwa hiyo amewaelekeni na kuwasameheni. Basi sasa laleni nao na takeni aliyowaandikieni Allah, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi wa alfajiri. Kisha timizeni saumu mpaka usiku, wala msilale nao na hali mnakaa misikitini, yani katika itikafu. Hiyo ndiyo mipaka ya Allah, basi msikaribie. Hivi ndivyo Allah anavyobainisha aya zake kwa watu ili wapate kumcha. Ndugu zangu wapenzi, leo tumeuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu wa 2015. Kwa hiyo nimeonelea ni bora, sambamba na mahitaji ya mwezi huu, ni bora nitoe darsa au nijumuishe pia kati ya darsa zangu darasa hili la aya zihusikanazo na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaoanza leo. Hapa Mwenyezi Mungu anatupa habari. Anatuambia kwamba mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Maelezo yake ni kwamba amri ya kufunga saumu inapatikana katika dini karibu zote, ingawa kanuni zake zimehitilafiana. Haya ni maelezo yanayopatikana katika tafsiri ya Qur'ani tukufu iliyotafsiriwa na Sheikh Mubarak Ahmad, tafsiri ya Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya. Saumu aliyofunga Buddha au Lalita Vistara na Buddha Charita, saumu aliyofunga Musa kabla hajapewa amri kumi, kama vile Kutoka 34 mstari wa 28 na Kumbukumbu sura ya 9 mstari wa 9 vinavyosema. Saumu aliyofunga Yesu kabla hajapewa kazi ya utume, kama vile Mathayo 4 mstari wa 2 inavyotueleza.
na maagizo ya kufunga aliyoeleza wafuasi wake katika Mathayo 6 mstari wa 16 na pia mstari wa 18. Yote hayo yanaonyesha jinsi saumu ilivyo ni jambo la maana sana. Wanazuoni wa Ulaya wameandika hivi: dini nyingi zaidi katika, yani zilizostaarabika kidogo na zilizostaarabika kwa kiwango cha juu, zimeagiza kufunga saumu. Na inapokuwa ikuagizwa, hata hivyo watu wenyewe hujifungia kwa kushawishiwa na silika ya kiasili. Hii habari inapatikana ndani ya kitabu cha Encyclopedia Britannica. Lakini aya hii haisemi kuwa Waislamu wameagizwa kufunga kwa namna ile ile walioambiwa watu wa zamani. Islam imeikuza vema desturi hii ya kufunga saumu kwa kuiwekea kanuni zenye manufaa na vizuizi pia. Anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu, ndio maana tumeambiwa tufunge. Kifungiki cha maneno kinaeleza hekima kubwa inayofungamana na saumu. Ni desturi ya Qur'ani inapotoa amri yenye maana, papo kwa papo inaeleza faida yake ili mtu ajue na atosheke na hekima ya kupewa amri hiyo. Katika kifungu hicho, kusudio la saumu limeelezwa kuwa ni kupata takwa. Yaani ucha Mungu. Neno takwa linatumiwa katika Qur'ani kwa maana tatu. Kwanza, kuepukana na maumivu. Pili, kuepukana na dhambi. Tatu, kufikia utakatifu ulio juu, yani wa kiwango cha juu wa mambo ya kiroho. Kufunga saumu kunatoa mambo yote hayo matatu. Kwa mara ya kwanza maelezo haya yanaonekana yenye kukanganya kusema kwamba kufunga saumu kunamhifadhi mtu na maumivu, kwani kufunga kwenyewe kunamtia mtu kadiri fulani ya maumivu. Lakini tukifikiri kidogo au tukitafakari kidogo, tutaona kwamba kufunga saumu kunawafunza watu somo linaloleta manufaa juu ya taifa lao. Somo la kwanza ni ile kwamba tajiri ambaye hajaona uchungu wa njaa wala kupungukiwa hawezi kutambua taabu za nduguze walio maskini, ambao mara nyingi wamekaa bila chakula. Lakini yeye mwenyewe anapofunga anatambua njaa ni kitu gani, na anaweza kufikiria yote yanayowasibu maskini. Hivyo anaanza kuwahurumia maskini, na matokeo yatakuwa kuongezeka hali njema za taifa zima. Pili, sababu nyingine ya kufunga ni kuwa Islam haitaki wafuasi wake wawe wazembe na wavivu na wasioelekea kuvumilia tabu, bali inawataka wawe tayari na wenye uwezo wa kupokea kila namna ya upungufu na shida katika wakati wa tabu. Saumu zinawafanya Waislamu kuwa na tabia za kuvumilia njaa na kiu, na kujizuia nafsi zao katika mahitajio na shauku na tamaa. Na hao wanaoifuata amri hii kwa uaminifu sana hawawi wavivu kamwe, wala hawawi wenye kujiendekeza. Tatu, tena saumu inamhifadhi mtu na dhambi, maana dhambi huzalika katika kupenda starehe za kimwili. Mtu anapokuwa amezoea tabia fulani inamwia shida sana kuiacha. Lakini mtu ambaye anaweza kuachilia mbali tabia au mwenendo popote anapotaka, kamwe hawezi kutawaliwa nao. Mtu anayeacha furaha zote za mwili ambazo mara kwa mara zinamvutia kwenye dhambi kwa mwezi mzima ili apate radhi ya Allah, na anajifunza kujitawala na kujizuia, anaweza kuyashinda kwa urahisi majaribio ya kutenda dhambi. Nne, tena kama ilivyo katika mwezi wa kufunga saumu, mtu yampasa kuamka katika saa za mwisho wa usiku kwa kula daku,
hapo anapata nafasi zaidi ya kuomba na kuabudu, ambayo humuongoza upesi kwenye njia ya maendeleo ya kiroho. Na anapoitoa starehe na faraja yake sadaka kwa Mwenyezi Mungu, basi Allah anaitia nguvu roho yake na kumvuta awe karibu naye. Baki ya saumu ya mwezi mzima wa Ramadhani, ambayo ni ya lazima, mtu anaweza pia kufunga saumu katika siku zingine. Kufunga siku ya Ijumaa peke yake imekatazwa, isipokuwa mtu afunge Ijumaa kwa kuiunganisha na Jumamosi, au Ijumaa ile aiunganishe na Alhamis. Kadhalika kufunga siku zaidi imekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu anayefunga Ramadhani kisha akafunga siku sita za mwezi Shawwal, yani mfungo mosi, yeye ni kama amefunga mwaka mzima. Sahih Muslim. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtu anayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, basi Mungu atamweka mbali na moto kwa umbali wa miaka 70. Hii hadithi inapatikana pia ndani ya Sahih Muslim. Baadhi ya saumu zilizo sunna ni kufunga siku ya Arafa, yani tarehe 9 mfungo 3, na kufunga siku 3 katika kila mwezi, hasa ni zile siku ambapo mwezi unakuwa mpevu, unaitwa Badrun, tarehe 13, 14 na 15. Zile ndio siku ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuzifunga. Watoto wadogo hawaruhusiwi kufunga, kwa sababu watoto wadogo bado miili yao inaendelea kukua, akili zao zinaendelea kukua, seli zao zinaendelea kukua, chembe hai zao na kadhalika. Kwa hiyo wanapolazimishwa kufunga watoto wadogo, kuna hatari wale wakaathirika kiafya, wakadumaza kukua kwao, aidha kiakili au kimwili, na kuleta matatizo mengine katika viungo vyao vya mwili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuwalazimisha watoto wadogo kufunga. Watoto wanaweza wakaruhusiwa tu kufunga akisikia njaa saa sita basi. Kwa hiyo watoto wadogo hawaruhusiwi kufunga. Kadhalika si ruhusa kwa mtu kufunga siku zote bila kuacha, yani kufunga mfululizo, imekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kwa hakika mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko ninyi, lakini wakati mwingine nafunga na wakati mwingine sifungi, basi nanyi mfanye hivyo. Hii hadithi inapatikana ndani ya Sahih Bukhari. Hai, aya 185 nasema, kwa siku zilizohesabiwa, yani unafunga kwa siku maalum zilizohesabiwa, lakini miongoni mwenu awaye mgonjwa au katika safari, basi atimize hesabu katika siku zingine. Yani unapokuwa unaumwa, mwingine anaumwa bado anajikalifisha tu anafunga, mwingine uko safarini bado anajikalifisha tu anafunga. Ucha Mungu ni kumtii Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amesema hapa funga, ukifunga unapata thawabu. Akisema usifunge sehemu ile, usipofunga unapata thawabu. Kinyume na hapo inakuwa ni kinyume na hapo. Anasema, na wale wanaoweza watoe fidia kwa kumlisha maskini, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake, basi ni bora kwake, na kama mkifunga ni bora kwenu ikiwa mnajua. Na wale wanaoweza watoe fidia, maneno haya yanaeleza habari za watu walio wazee sana, au wanawake wanaonyonyesha watoto wao, au wenye mimba, au watu wasio na afya nzuri. Yaani kufunga ungeweza kufunga, lakini jambo hili litawatia katika taabu isiyovumilika. Basi watu namna hii wasifunge, bali watoe fidia kwa kumlisha maskini chakula sawa na chakula wanachotumia wenyewe kwa muda wa siku za saumu. Kwa hiyo wale ambao baadaye wataweza kufunga tena, kama wale watakaomaliza kunyonyesha na nini na kadhalika, basi hao wataendelea kufunga katika siku zingine. Lakini katika siku za mwezi wa Ramadhani, wao watoe fidia, wasimlishe, wamlishe mtu sana kile ambacho wanakula wenyewe. Sio wewe unakula biriani
alafu mtu unafuturisha kauzu na mhogo. Hapana. Kama wewe unakula biriani, kuku, basi unatakiwa umfuturishe mtu sawa na kile unachokula wewe, na yeye pia apate biriani. Mwezi wa Ramadhani ambayo imeteremshwa humo Qur'ani kuwa mwongozo kwa watu na ishara zilizo wazi za mwongozo na kipambanuzi, basi miongoni mwenu atakayeuona mwezi afunge saumu, na mwenye kuwa mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hesabu katika siku zingine. Allah huwatakieni yaliyo mepesi, wala hawatakieni yaliyo mazito, na pia huwatakieni mtimize hesabu na kumtukuza Allah kwa kuwa ameongozeni na ili mpate kushukuru. Anasema Mungu huwatakieni yaliyo mepesi, ndio kusema kwamba amri za Allah haziletwi ili kuwataabisha watu, bali kuwapa raha na faraji. Lakini Padre Dale, yuko na padre fulani, ndio alikuwa kwanza kutafsiri Qur'ani kwa Kiswahili huko Zanzibar. Lakini maelezo alikuwa akiatoa mle yalikuwa na nia ya kuyaponda mafundisho ya Qur'ani tukufu, ionekane kuwa ni kitabu kisichokuwa na maana. Na sasa huyu Padre Dale anadhani ya kuwa mtu aliacha kufunga kwa ugonjwa na safari kulipa fidia ya saumu yake au kufunga baadaye ni kumbebesha mizigo miwili. Muislamu hafikiri kuwa amri hizo ni taabu, maana kuna Waislamu ambao wako radhi kufunga na ugonjwa na katika safari, na wanafanya hivyo kwa shauku sana, ingawa sheria haitaki wafanye hivyo. Kadhalika kuna Waislamu waliofunga saa 24 kwa furaha, ingawa sheria haikuwataka na inawakataza kufanya hivyo. Kwa hiyo kufunga baada ya ugonjwa na safari au kulipa fidia, Muislamu haoni kuwa ni mizigo miwili, bali anaona kuwa ni nafuu mbili. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila taabu anayoipata Muislamu, hata kuchomwa na mwiba, inafanya afutiwe katika baadhi ya madhambi yake. Sahih Bukhari amesema hivi. Haoni taabu kwa hayo, ila padre anayegalagala katika starehe na anasa za dunia na bado anajidhani ndio kumcha Mungu, kwake sheria Mungu ni laana na kunaswa katika kongo la utumwa, kama vile Wagalatia 3:13-5:1 inavyosema. Na waja wangu wakuulizapo juu yangu, basi hakika mimi nipo karibu, naitikia au nayakubali maombi ya muombaji anaponiomba, basi waniitikie na waniamini ili wapate kuongoka. Mimi nipo karibu, sio maana yake kuwa Mungu anao mwili zamani ilikuwa mbali na sasa amesogea karibu, hasha, bali kusudi la kusema mimi nipo karibu ni kueleza kuwa amtafutaye Allah kwa mapenzi na unyenyekevu ataipata rehema ya Mwenyezi Mungu kwa upesi, na maombi yake yatapokelewa. Ndio mradi wake kwamba yupo karibu na mtu ambaye anajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Anasema mihalalishio siku wa somo kuingiliana na wake zenu, wao ni nguo kwenu na ninyi ni nguo kwao. Yaani mwanamke kwa hakika hajapewa heshima ya namna hii katika dini yoyote. Mwanamume anaambiwa kuwa yeye ni mtupu au ni uchi pasipo mkewe, na mkewe pia ni uchi pasipo mumewe. Yaani heshima yao inategemeana. Kama hawataheshimiana wote wawili, watapoteza heshima yao. Nguo ni sababu ya raha na mapambo. Lazima mume awe sababu ya raha na mapambo kwa ajili ya mkewe, na mke pia awe sababu ya raha na mapambo kwa ajili ya mumeo. Anasema mlikuwa mkijihini nafsi zenu. Mayahudi walikuwa wakifunga saumu ya saa 24. Waislamu walipoambiwa kufunga wakaanza kufuata mwenendo ule ule wa Mayahudi.
Yaani kama mtu amewahi kwenda kitandani na kulala kidogo, anaacha kabisa kula, kunywa na kuingiliana na mkewe. Bukhari nasema hivi. Na hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajitabisha wenyewe. Basi pasikuwa na amri ya Mwenyezi Mungu. Basi Mungu hakutaka hivyo, na akaleta aya hiyo ya juu na akawaambia kuwa wanaweza kula, kunywa na kuingiliana mpaka mapambazuko. Aya hii inaonyesha kwamba toka mapambazuko mpaka jua kuchwa, Waislamu waache kula, kunywa na kuingiliana maadamu wamefunga somo. Na wanaruhusiwa kufanya hayo yote baada ya jua kutua au kuzama, mpaka kabla ya mapambazuko ya alfajiri. Katika nchi ambazo usiku na mchana ni virefu kuliko desturi, yani karibu na nchi mbili za dunia, kaskazini na kusini, basi huko wanaofunga watahesabu saumu zao kwa saa. Usiku utahesabiwa saa 12 na mchana pia. Sahih Muslim imetoa mwongozo. Hali mnakaa msikitini, maneno haya yanahusu desturi itwayo itikaf, ya kukaa usiku na mchana msikitini bila kutoka isipokuwa kwa haja za lazima kama kwenda haja. Huingia msikitini tarehe 20 ya Ramadhani na kukaa humo humo mpaka mwisho wa mwezi, akiendelea na saumu zake na akijishughulisha na maombi na kusoma Qur'ani au vitabu vingine vya dini au kumkumbuka Allah na kufikiria sifa zake. Katika itikaf, kuingiliana na wake na mambo yanayopelekea huko haijuzu hata kama ni usiku. Kwa hiyo anasema uzi mweupe katika uzi mweusi ni nini? Si mrazi wake uzi wa pamba au wakatani, bali mradi ni ule weupe wa asubuhi na weusi wa usiku. Mradi wake ni kwamba mapambazuko ndio hivyo. Kwa inshallah tutaendelea na darsa hili la Qur'ani tukufu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Inshallah al-Aziz, Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza haya na tujalie pia uwezo wa kutimiza makusudio yetu haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni.